Na mkaribu, tunaendelea na mada yetu ya leo tukiwa na ndugu zetu studioni ambao maumbile yao yamebakia na kuwa masaibu yao. Manake jamii ina ugumu kuweza kuwakubali, na sasa hivi wanapitia wakati mgumu sana kutimiza malengo yao na ndoto zao maishani. Kwanza napozungumzia, jua watu wengi wanauliza kwanza na baada ya simulizi tu yao kuweza kusimulia, je, hii serikali wewe inajua kuna watu kama hawa na wewe imewatengia nini? Nami inajua, ndio maana wakabuni ile nafasi ya wanahunta pia kuweza kuua miongoni mwa wale ambao wameweza kuhesabiwa. Lakini shida ya kinakuamboka ni kwamba katika kupeana kwa kitambulisho, kuna pale mahali inaandikwa gender, sex mark. Ni female ama ni male? Unajua hadi kwa sasa hawezi rekebisha, wakasema huyu ni female ama ni male. Sasa ndio tatizo matatizo ambayo wanapitia. Naam, kuna kitu kenda kula, labda umejaribu kuona na kula kiapo, kwa sababu kama ulikuwa umepata kitambulisho kama mwanamume, ukirudi na ukiwa na makaratasi ya daktari, naamini kwamba unaweza pewa nafasi ukala kiapo na wataweza kupa kubadilisha. Kweli, nataka kurekebisha kitu kidogo moja. Kweli serikali ya Kenya inajua kuna intersex persons. Ndio maana tukawa kwa census. Na ni serikali yetu ya Kenya ya kwanza dunia mzima kuhesabu intersex wakiwa kivyao. Kwa sababu ya kawaida mwanaume anakuwa wa kwanza, anapatiwa code number 1, mwanamke wa pili, and then 41st in the world Kenya ilipatiwa number 3 intersex. Then kutoka hapo, before census, serikali yetu ya Kenya kupitia kwa Attorney General walikuwa wameunda task force yenye ilikuwa ina collect data initially in 26 counties kujua issues zile zenye intersex persons tuna face, challenges na what next. So kutoka hapo, Kenya National ndio ilikuwa secretariat yao mpaka saa hii. Na mpaka saa hii tuko na hiyo nini inaitwa implementing committee yenye inashughulikia hii jambo, na ina report direct kwa Attorney General. So serikali yetu ya Kenya inajua. Na so vile umeuliza kuhusu kura kiapo. Hizo ndio zile a few nini zenye tunataka serikali yetu ifanye. Kwa sababu kupitia kwa Mheshimiwa Mwaura, pia ni mmoja wale wenye wabunge wa Kenya wanatupigania. Kuna pili yenye imesomwa mara yake ya pili, inaenda mara yake ya tatu. So that kutoka hapo, kama serikali inaweza ruhusu, once intersex person amesaliwa hospitali, anaweza rekodiwa immediately pale. Ndani akirekodiwa, madaktari na wazazi wasifanye surgery yoyote. Kumbuka sasa unarekodiwa pale chini ndio utapata birth certificate, then ndio utapata ID. Hata before ID ndio utapelekwa nao shule birth certificate. So tunataka ukifika pale, at least hizo institutions zinajua this an intersex person, not necessarily watangaze kila mahali, lakini wapeane information so that huyu mtoto anaweza walimu wanaweza msaidia kusurvive kwa shule, because percentage kubwa ya intersex persons hawajasoma. Ni wengi sana ndio wanafika class 8-7. So kwa sababu ya hiyo ndio tunaomba serikali yetu ya Kenya kupitia kwa waheshimiwa, kwa sababu ndio wana tunga sheria, wapate kupitisha hii so that ipate kusaidia. Na kumbuka, labda uelezee watazamaji, ni kwa nini percentage kubwa ya intersex hawamalizi shule? Sababu ya kwanza, intersex issue, mtoto kusaliwa kama intersex peke yake ni changamoto, kwa sababu Kiafrika watu wanajua tu intersex person ni mwanamume, yani wanajua tu mwanaume na mwanamke. So huyu mtoto akizaliwa, watu wanajua sasa hawajui chochote, so wanachanganyikiwa. So kwa sababu ya hiyo unapata na chami zetu mingi Kenya sinaamini ni uchawi na ni laana. Ni laana. Na kwa sababu ni laana, so ule mtoto mwenye amezaliwa akimfano, wanaweza mfuata mpaka shule. Wanajua yeye akifika shule yeye ufanya shughuli zake kivipi. Na maanisha akienda choo, yeye ufanya acha shughuli yake pale. So kupita hapo unapata mzazi wewe utapiga mtoto aenda shule. Lakini ile discrimination mtoto anapata kutoka shule, inabidi aisienda shule. So anajificha hapa katikati mpaka saa zingine na drop out. Ya pili, wazazi wanaachana. Kwa sababu mtoto kama huyu amezaliwa, so inabidi wazazi wanaachana. Na wazazi wakiachana, obvious, huyu mtoto hana mtu wa kumlea. Ndani wengine wanakataliwa kabisa mpaka wanafukuzwa kwa boma. Kabisa. So inakuwa wewe endo ujitafutie, na wengine wanakufa huko ama wanakuwa machokora huko hivyo. Na mbe ni baada ya kwamba kuweza kwenda nikipenda kuuliza tu maswali kwa ujumla. Nani ambaye ashawahi, yani kati ya wakati mnapitia haya masaibu, ni yupi ambaye hivi sasa hayuko na wazazi wake kwa sababu walimtenga kwa sababu ya maumbile yake? Na utueleze ilikuwaje. Mimi upande wangu, hii shida yenye nimepitia, mamangu alikuwa nami. Lakini vile mamangu aliaga,
hata kabla age mimi hakuna mwenye alikuwa anatupenda kwa jamii yetu. Sasa vile mamangu aliaga, kwa mimi babangu mwenye nilikuwa najua mwenye alikuwa amenizaa, niliambiwa ati mwenye tuko naye huyu hajaniza. Sasa mamangu alifukuzwa mahali penyali pata ndoa ya kwanza sababu alinizaa. Sasa watu walikuwa nasema ati mimi ni shetani, mara sijui mara mimi ni lania, mara sijui nini, kwa sababu walikuwa wamejua, walikuwa natarajia mtoto kijana, na kumbe mtoto mwili na kila kitu ina grow as a lady. Sasa vile mamangu alikufanga, mimi mwenye nilikuwa nimebaki naye kama babangu, nilikuwa nampenda kabisa. Alinitenga, even familia, relative and families, mimi nimekuwa denial hadi mpaka saa hizi. Sasa mimi as from 2011 till now niko tu nje, hata nilizunguka tu kwa watu, hata nilimetembea ma Eldoret na Kuru wapi hapa Kenya ili nipate usaidizi hata kwa mtu, lakini sijaipata. Kwa sababu kuna mmoja ni cousin wa mam, ndio sasa nilikuwa nimeenda nikaishi naye Nakuru, lakini nilikuwa nimejificha kitu chenye nilikuwa naona. Sasa kuna wakati aliona kama damu iko kwa choo, akaniuliza hii damu imetoka wapi, nikajidanganya wembe tu ilikuwa imenikata. Sasa wakati yenyewe sasa nimepata shida sana, sasa nikampigia simu nikamuelezea, akaniambia na mbona ile siku nilikuwa nimekuuliza mambo ya damu ya choo halafu ukafanya nini ukasema ati hapana. Sasa yeye alikuwa ananiambia tu hii usikue na uoga, sababu huwa watu wengi huwa wanazaliwa hivyo na usikue na uoga. Ni huyo tu peke yake ni mtu mwenye naweza ingia kwake hata nisikie maneno. Hata nikimwambia mam nimelemewa na kuna kitu yenye nilikuwa nataka, kwa sababu mimi natumia hadi mpaka pads, na saa zingine kama niko na uchungu sana na umiwa, saa zingine sina transport sababu niko Ushago. Kuna swali nitakuuliza utaniwia radhi unaposema kuwa natumia kama pad. Mimi naamini kwamba baada ya safari yoyote ni kwamba ukiwa mwanamume alafu mabadiliko akiwa mwanamke, ulikuwa na sehemu ya siri ya kiume, sivyo? Yes. Sasa hivi unapokuwa unapitia hedhi, ambapo unapata hii damu za kila mwezi, wewe unajisaidia vipi? Mimi sasa ikinikifikia, cause ni kitu yenye ilinianzia kitambo, sasa vile daktari aliniambia inatakikana upate hormones zenye huwa ina boost the hormones za kike zenye uko nazo, cause za kike zenye uko nazo ndio iko higher than the male zenye uko nazo. Sasa ile uchungu yenye uko naye hakuna dawa yenye itamaliza, utadungwa masindano, utameza madawa, na hakuna kitu yenye itakusaidia. Kitu yenye kitakusaidia ni hormone boost. Lakini sasa nilijaribu nitafute vile huwa naweza pata hizo hormones. Lakini ni kuona daktari, cause ninaambiwa lazima ukuje Kenyatta. Na Kenyatta ukikuja kuona daktari ni 5000. Bado hujaweka transport, cause mimi natoka upande Homa Bay County. Ndio sasa mahali penye nilikimbilia nikaenda nipate vile naweza ishi. Sasa pesa iko juu. Sasa nikalaya na rafiki wangu mwingine tena is an intersex person from Vihiga County. Akaniwekea process zenye daktari alimwambia. Sasa hiyo pesa singewe weza, cause ni 6 point something million. Hizo pesa siwezi pata, hata pesa ya ku afford hizo hormones siwezi nika afford. Sasa hiyo ndio ilikuwa inaleta shida. Na mlabda muulize Sharon, ni changamoto gani ambazo unazipitia na ni kitu gani ambacho mngependa nyinyi muweze kufanyia? Sisi kama huntha tuko na hii challenge ya choo za kanjo. Juu unaweza pata like tuseme, like unaweza pata mtu kama mimi for example, unaingia choo unashindwa utaenda gani. Kama unajisikia kuwa we ni kike ama kiume, mimi sasa tuseme, si mimi najisikia kama kijana, nikisema ni kuingia pale ile ya kijana na mtu anaona ai huyu hafai kuwa hapa, unapata tunafukuzwa kwa zile choo, tunafukuzwa pale. Na ukiingia unashindwa utajisaidia aje, kwa sababu unaambiwa umekuja hapa kupora watu ama kushika wa nini wengine. The other thing ni huko mimi niko huko rural, niko huko Ushago sai. Sasa unapata sisi kama huntha unaweza unaweza kuwa unaumwa na mahali. Unaumwa na unaumia. Ukiambia mwenzako, mtu anasema unajifanya. Like me for example, niko na surgery kadhaa. So ukienda pale unaambia mtu unaumwa, anasema we tulikuzoea. Tulikuzoea ni kujifanya, unajifanya, unajifanyanga. Another thing sisi kama huntha tunapitianga ni ile unaweza patana na mtu, tuseme unatafuta kazi.
unampea ID anaanza kukuuliza maswali zenye hata hazifai, anakuumiza bure. So kazi imekuwa ngumu kupata, watu kama sisi imekuwa ngumu kabisa kupata kazi juu unaweza enda pale na unaweza fukuzwa kwa sababu utaambiwa wewe unakaa mkora tu. Yeah. Changamoto pengine uko nyuma ambazo unapitia labda kwa kifupi. Okay. Ni changamoto niza sema first ndaingia kwa sports and education. Unaweza pata first huntha akizaliwa ni kama mtu mwingine anaweza kuwa na passion na talent in something. But the more na grow, the more na grow na ile sports ana take pina mdeny. As for me, naweza sema nilichukuliwa nilikuwa footballer. Mpaka sasa mimi ni footballer. But challenge ilikuja hapo, kuna siku nilitwa kwa national team ya Kenya. Ya Kenya? Yeah. Harambee Stars. Harambee Starlet. Starlet, okay. So ile kuna medical inafanywanga before muende any international competition. So kufikia wakati mimi nilienda tukapeleka hospitali, daktari akaniangalia. Mimi personally sikupewa ripoti yote, but sijui kama federation alipewa ripoti yote. But since that day till now niliambiwa nda wata come back to me, but since that day mpaka sai sijaiambiwa mbona sikuitwa na sikurudishwanga kwa camp. But mi basically nilijua vile daktari aliwambia maybe huyu hormones yake haziwezi. So hiyo ndo challenge ya kwanza. Unapata mtu anapasiu pale, but kuna time inafika pale inakukata. So saa hii kama mtu anatumia hiyo talent anaitumia asif kama lisha. So aizie ka benefit pale, first kazi namkata, second talent memkata, third masomo pia namkata. Unapata shule uliambiwa go for further medical, hiyo medical hautaingia shule ingine. You submit any document itakuwa rejected. So hiyo ndio the worst challenge yenye anayapitianga. Na bado na passion ya kucheza mpira, bado uko nayo? Bado na passion, bado nacheza, lakini sasa ni ile unacheza tu for fun, hauchezi ati juu kuna aim na aim mali. At that point ulikuwa unacheza juu ulikuwa na goal. Maybe ulikuwa unataka kutoa your parent pale kwa slam, but sasa hii unacheza tu juu unacheza. Yani life without passion na life without ambition. Kwa isi masaibu zetu zote tunapitia, tunaomba kitu moja. NHIF. Hii NHIF tunataka itumike ile design yenye inaweza tusaidia sisi kama wanahuntha. So that kwa sababu unapata vile amesema ni very expensive, hiyo nao ni ukweli. Consultation isile vipimo kidogo kidogo sinaitachika ni very expensive. Mzazi haisa afford vipimo na anataka ukule ama pia uende shule. So tunaomba kama NHIF inaweza tupatia hiyo kafa. Hiyo kafa tukicha kupewa, uso unapata hata kama nitagaramia na gharamia kidogo, lakini maisha yangu iendelee. Kwa sababu unapata wengine wetu tunashinda wakati kama mfano kama Saima akipata periods, atashinda tu hapo. Kuna wengine wetu pia wanapata hizo periods. So unapata anashinda hapo, lakini kama tunaweza kuwa na hizo covers utapata inatusaidia sana, at least mtu anaweza. Unasema NHIF haiwatambui? Kabisa kabisa hakuna. Na mwada wa kumalizia tuje kwa kilio cha Kimbali, kwa kumalizia tu kwa wale wengine ambao wako nyumbani, ambao wana watoto labda pengine kama wewe ambaye ana matatizo kama mungewa shauri vipi kwa kumalizia, ama kijana ambaye pia anapitia kala, labda alikuwa mwanamume sasa homoni za kike, ama alikuwa msichana homoni za kiume, anaweza mpa ushauri gani mtu mwenye ako hapo nje ako kama mimi kama sisi vile tuko hapa? Naweza mshauri hivi, first thing ndio amake life yake easy, lazima kwanza ajikubalie mwenyewe. Juu nakumbuka nikiwa kama bado sijajikubali nilikuwa na hasira za haraka. Na hizo hasira ni mimi zilikuwa zinaumiza. Second thing kwa mtoto, kwa mzazi mwenye ako na mtoto huntha, amkubali. Kitu ya kwanza, like nini, mwanamke akienda ajifungue mtoto pale hospitali, mwanamume anatarajia, hata si nyinyi wote mnatarajia mtoto wa kike ama wa kiume? Na unauliza boy ama girl? Yes. So mwanamume akiwa pale nje sikie amepata mtoto aeleweke ati huu ni huntha, atakimbia. Like I think kwa wenye tunajuana intersex,
10% ndio wako na wazazi wote. Mm. 10%. Wengi wetu tumelelewa na one parent. Wengi wetu, wengine hata wazazi walitoka. Aya, second thing ni mtoto kwenda shule. Mtoto amepelekwa shule ya haraka kukumalizia na mtoto amepelekwa shule mixed primary. Ameenda pale kwenda choo ni shida. Akienda choo, kuna choo iko pale ya girls na boys. Mtoto atafika pale, akienda kwa girls atona awafanyi vile, yeye afanyi vile wengine wanafanya kwenda choo. Akienda huku kwa boys ni different, anajitenga. Kucheza na wengine anashindwa, atacheza na nani, watoto wengine wanamcheka. So the best thing mtoto atachoose ni moja, ana drop out. Unapata, wengi wetu hatujasoma. Hiyo ndio challenges unazopitia. Na bila shaka nafikiri tungepata muda tungezungumza nao kwa kirefu, lakini kuna taarifa ambazo lazima tuweze kuzifuatilia, lakini haitokuwa mwisho wenyewe kupata nafasi katika Sema na Citizen na kupaza sauti zenu tukitafuta njia ambayo sio tu itawasaidia nyinyi lakini ambayo itabadilisha sisi wenyewe tunavyofikiria dhidi ya watu ambao ni hunta, na pia kuandaa mazingira mazuri kwa watu ambao ni maunda. Kwa asanteni sana kwa kuja, na watu wanasema kwamba Mungu hawezi kupa kilema na kakunyima na mwendo, akikupa shida atakupa suluhisho, kiamini.